umetoka kwa shimo ama nini? Ona vile mtu ameparara. Wewe umeoga hata kweli? Hebu simama hapa, nani amekwambia uketi? Nimetoka huko kwa Mulamwa. Mulamwa sasa ndio nani? Kama look at this. Kama look at this. Ule mwenye alikuwa huko kwa Kisiagi. Ameanguka kwa bucket bahati mbaya. Kumbe dadi ameruka. Santa fanya. Junior, angalia vile umeparara kama kwani umetoka kwa shimo ama nini? Ona vile mtu ameparara. Wewe umeoga hata kweli? Hebu simama hapa, nani amekwambia uketi? Nimetoka huko kwa Mulamwa. Mulamwa sasa ndio nani? Ule mwenye alikuwa huko kwa Kisiagi. Ameanguka kwa bucket bahati mbaya. Wewe umeoga hata kweli? Yeah? Hapana. Nilikwambia ikifika saa ngapi unarudi kwa nyumba Junior? Yeah? Oh, usiki maneno, si ndio Junior? Ujaoga hata, si ndio? Na hii baridi yote. So unataka nikuwe mkonjo. Junior, nikifungua hii macho nikupate kwa bafu. Rabati, mtu ya narudi saa ngapi mtu huyu huyu? Kesho tena jaribu kurudi hapa saa moja utaona. Sanyambia kapi yone ndanga kazi. Nda kukula mangoto hapa. Jaribu tena. Thank you for watching this video. Na kama uje subscribe, unagoja. Subscribe, comment, like and share.